jambo wanafunzi. Atu jambo mwalimu. Niko na karatasi zenu za mtihani mliofanya wiki iliyopita. Wapi angujo? Kijana, mbona umepata alama kidogo hivi? 2 out of 80. And the 2 that you got was given as a free mark. God. Unakuzurika na wewe ndio umepewa mimi alama kidogo. What is this? Tu ungepewa mimi alama mingi ufurahi. Wewe ndio unafunza mimi. Kwa hivyo nikianguka mtihani, wewe pia umeanguka ualimu. Kwa hivyo unafaa kujiuliza, mbona unaanguka kwa ualimu? Akilini anguja. Sio wewe ndio mwalimu. Mbona nimeanguka mtihani? Unaniuliza mbona umeanguka? Sio wewe ndio mwalimu wero. Haujui kufanya kazi yako ya kufunza wanafunzi mwalimu wangu. Anguja acha kuongelesha mwalimu hivyo. Wewe msichana, mbona nimeanguka mtihani? Anguja acha kuita mwalimu msichana. Cheki unze. Anguja bana. Mwanamke, anguja show some respect to the teacher. Wanafunzi wanalipa wewe mshahara na bado wanaanguka mtihani. Nani aliandika wewe kazi? Huyu ni fail mwenyewe, sio mwalimu alikufailisha. Unasema nini angalai? Unatisha watu hapa na ulijifanyia exams bana. Ulianguka mtihani kwa sababu ulinirudishia karatasi bila kuandika jawabu hata moja. Ulitaka upewe alama za nini? Angujeni ulicomplain baba yako ikiwa blank. Hata ugeza. Alafu na complain na tumefail. Ungalenda keroza wewe. Ungalenda keroza wewe. Keroza bana sio kopi. Ungalai. Mwana muke, hebu warakisha tunde kwa mwenye aliandika uwe kazi. Mwana Najua anacheka kwa nini? Hukunja mepeleka madame kwa prezi. Mwende na dena mwogopi. Oya. Nini? Tini maajabu. Ongele. Simaji. Hukunja mefanya ukaingiwa na uoga di ukakonjoa. Look at this, somebody come look at this. One, two, three, go. I'm a Kenyan content creator. Of course, Henry I... Henry Newton. Huh? Guys, unapendanga video zako. Asante. Unafanyanga agenda, unakaa watu wawili, sijui watatu. Actually, sio ngumu. Watu na unanibaya lunch leo. Unajua vinyi nakuwaga fan wako. Hey! Hey! Lunch leo inaingeje kwa hii story. Nakupendaga sana, hata nakufollow. Unaninulia lunch. Asante kwa kupenda video zangu, lakini imanishi niko na deni yako. Boys! Hata mimi nimemeet nani? Henry freaking to the Newton. Hebu itambogi bana leo na tubaiye lunch kuje wote. Pigia kina roba pia wakuje. Harakisheni. Henry, unaenda wapi? Hebu ongea kama ongele vinyi huu unaongea kwa video zako. Sina pesa bana. Lakini ukweli sina do. Hauna do aje na wewe ni content creator. Mimi ni content creator sio politician. Hebu ongea na aunti yangu hapa ni fan wako. Aunti yangu ni mambo kani. Hello. I'm a Kenyan content creator. Of course people think I always have money bana. And of course some people think I should pay them because they always watch my content. This ain't bad. Wamefika. What's that? Do you Henry Newton? I don't know what I'm saying. Henry Newton. Kuse zina do. Kuchekeshe. Kuchekeshe. Zina do alai. Wamba. Wamba do ajena uko na iPhone. Niku shoot content. Wenye mna do ndo the same way mipia sina. Actually uko mtandao kwa nyinyi uniona. Wanaomba pesa. Si mna unanga baby liko bawa yangu. Ya watu kinihurumia ni tumi marugurubu kiasi. Mimi ni maskini yuko online. High class beggar. Ni funny in person. Ni funny sana. Funny guy. Hizi sio jokes nasema. Kama niko na pesa na mimi ndio usijuangi. Tupeleke live. Sogeni apite bana angalia Henry. God have mercy upon us. Henry. Aminda wapi? Nataka mniombe. Mambo. Poa sana. Unafanya? Namaliza project fulani hapa ya job nafaa kusubmit. Guy, too bad. Niko home alone na nimeboeka. Nataka kuje kwangu. Na ubebe CD. Kuja kwangu. Na ubebe CD. Mataji uko busy. Acha tu ni. Hebu sianga pata kuna mtu ananok mlango. Umefika japa haraka na vile job yako ni mbali na huku. Hata bado tuko on call. Basi ulisema uko held up na job. Job iko kila siku. Wewe uko free kila siku. I know my priorities. Na boss wako akikujamia? Boss wangu ni male. Who is them? Ladies first, mini gentleman. Okay, now umebeba CD. Nikosa nicheko, nimebeba mom. Yes, tunatumia kwa the next room. Wale gola. Kwa sitting room, yani hata tuende kwa bedroom. Wale gola. Siweke hapo CD yako.
kwanza na DVD na kuja. Ati? Nasema, eka CD moja yenye umekuja nayo ndani ya DVD. DVD iko hapo chini ya TV. CD ndani ya DVD. CD ya DVD. Usheka CD. Wait a minute. Mbona umetoa nguo? Kulikuwa na joto. Na venye kunanyesha. Eka basi CD tuone. Is that action ama? Ulikuwa unamaanisha CD ya hii DVD. Umesema umekuja na mop. Nataka muniambie. Ulidai CD ya movie ya kuweka ndani ya DVD. CD as in compact disc. Si ndio? Kwani umekaa na USB? Woo, inalipa job. Kwani ni nini? Nini mbaya? Si ungesema compact disc. Nataka muniambie. Bebe siango na PC hivi kiasi. Jaden. Zin Dimore. Adia. Boys, Dimore rada. Incomfortable. Bebe uficha hiyo simu. Ficha. Gote Dimore. Rada boys. Eh, ukijamletu nyairo. Uko freshi. Nikambie. By the way, Jaden pia amenishwa na pitia hivi. Jaden yule boy anasoma USIU. Eh, huyo. Ana mock sahi. Hakutoa hapa nje na kama saizi. Unaenda? Dimore, kaa chini bana. Na budu kuna spirit. Zi mbona? Na naikuweka kwa hiki donda, inatua damu. Hauda, wait a minute. Nini? Ni damu buda. Damu. Grease. Umetafuna matawisa, jamba ni damu yuko mikiuka grease. Oto. Chene! Moseni be! Tuko fishi buda, uko aje? Usa! Usa! God have mercy upon us. Hey Jaden. What's up, girl? Wait a damn minute. What did you do? Ni sawa, hata ukitaka kuenda home after 30 minutes ni sawa. Utaenda tu, mimi sina shida. Sawa, nitumie pia. Sawa. In fact, hadi Uber yako nalipa, wewe kuja. Sawa. Sawa. Oh my god. Okay, it's happening. Everybody stay calm. Hi, umefika. Na nili make everything clear kabla nikuja hapa. Nimekuja hapa kuchill, sijakuja hapa kufanya anything else. Mbona unaniambia hivyo? Sinajua. Hapana, mimi wanaume mnadhaniaga demo akikuja kwa vipi? Wanaume wa gani? Mimi ni wanaume. Wanaume kama wote huwa. Yaani hivi ndio unanifikiria. Mimi nimekuita hapa tu chill na wewe unafikiria nimekuita ndio? Ndio. Disgusting. What's in this? You're the boss. You're the boss. Hii ni maajabu. Jesus is love. Nilikuwa wrong, pole. Pole. Pole ya nini? Sulimu na sikuwa na kuanga hii. Nabi chuchubi. Najua we si kama wanaume wengine. Fungua tuonge. Nilikuwa wrong. Of course ulikuwa wrong. Mini face of vibaya. God, I'm messy of plan. Si ufungue please. Eh? Uwe? Hikitu ni legal. Fungua. Sa unataka kuingia pita kune disrespect. All men are not the same. Mishika wanaume wengine. Nimekusikia. Pole. Ingia. Sawa, asante. Ile ni mpira nini? Yo ni bling bling, sunaona? God have mercy upon us. Sunaona, which movie went? Pole, I said you are like other men. Ni sawa. Favor.
God have mercy. Sensei, hakuna uwezo. Look at this dude. Angalia, nahitaji kubadilisha jina yangu. Ati? Nahitaji jina mpya kwa ID yangu, passport, birth certificate, driver's license, form 4 certificate, kila important document. Whoa, tulia, hiyo ni impossible. Tafadhali, nahitaji kuregister line mpya na my new name. Mtu hawezi kuchange identity yake. Na kuomba, kuna deva na niomba do urgently. Walai! Na kubadilisha saa hizi, kila kitu ita amount to 40k. Eh? Nilidhani itafika 100k, yara kisa. Oh my god! New identities everywhere. Atakutafuta atakupata. Thanks. Nimekutumia 45k hapo kwa simu. 5k ni tip. Ah, sawa. Acha mimi nile nunue line nyingine ni register na jina mpya. Ewe. Haraka ni nini? Kuna demo na nyuma so urgently. What the hell? Fanya hivi. Simtibu nimelinsol WhatsApp. Lakini anajua kwangu, anajua kwenye naishi. Si wapi? Ndiye anaenda kuhama saa hii. Oh, sawa, bye. Good luck. Haya, bye. Tachekiana. Babe. Sikuwa na hama. Pia bado sijaona message yako ukiniomba so. Nataka kuambia kitu. Huh? Yeah. Nime move on to another guy mwenye anaweza provide anything nataka at any time. Niliona nikuje nikwambie hivyo in person. We! Please. Nilikuwa nadhani umekuja kuniomba so urgently. Huh? The last time ungele was in class. Prefect, have you seen him? No, sir, I have not seen him. Talk of the devil! Hey, hey! Why do you want to run away? Assalamu alaikum, sir. Who are you, assalamu alaikum? Where were you? Nilikuwa na swali mwalimu. It's Ramadan season. What were you swallowing? Since when are you a Muslim? Mwalimu, I converted into a Muslim last month. My name is Leo. Jacob Ongele Muhammad. Who converted you into a Muslim? He's called Sheikh Abdul. Why the damn man? From a certain mosque in Kajulu. In Kajulu, are there Muslims or legos? Did you become a Muslim or a Lego Maria? Can you conduct a prayer in Islam? Pisha wewe. Pisha mimi. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, what? I wanted to pray. Surely. Everyone put your hands like this. Rajun, Mohammed, Allahu Akbar. What's in Biris? Semeni Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mufti Mek, Iftar, Suhoor, Saudi Arabia, Dubai. What are you saying? Suleiman, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nya Simon Yepolo, Opa Kogi. Ali, Ramadan, Mohammed, Allahu Akbar Bana. Okay, let's start this meeting here. Secretary, is everyone here? One person is here to join us. Who? The new guy. Oh, the Gen Z guy who was employed yesterday. It's fine, I don't have mbele. Let's go. So, he's here. Oh, there you are. Poleni guys, nimechelewa. No, you're on time actually. Let's start now. The main purpose of this meeting. I'm sorry, before we start, I need to know who is the host. I'm the host. Hi, Jay. Hi, Nikolai. Asante. First, mbona umezima comment? Mimi sasa kama vitu ni. I don't understand you. What are you saying? Please. Comments za viewers ziko off. Sio ni kwa screen. Mbona umezitan? What viewers? Viewers. Boss, turn on the comments so watu waweze kuongea freely. You old fashion guys can't even tell me. God, you guys are really lucky you have me to show you these things. What will this company do without me? Watu wenye wana watch this live, please tap the screen. Tap the screen. Share this live. Let's grow together. You please. Post. Can you turn on the comments? What turn on the comments. Do you like become more interesting? How did this guy get employed? Hey, this is a Zoom meeting. I'm sorry. Does it really think this is TikTok or Facebook? Ngojeni kiasi. Guys, ngojeni kiasi. Niaje. Poa sana. Kuna dan hii ni limeisha na unoka ile duka nyingine mbele. Oh, ile duka. Haya, sawa, asante. Akina sipendi hii shed niko nayo kwa live. Live. Jesus. Guys, when the filter filter ziko wapi? Sizioni hapa. Guys, once the host turns the comments on, mwanze kutuma gifts, roses, lions. Tambia host to pin the gift so that you can follow me. In a small hey, people. Hey, excuse me, this is a meeting. That's how you Generation X call it. What? Meeting. Hey. These are called lies. This is
is a meeting. Okay. Where does one get the number of viewers in this meeting? Miss Yoni, even the followers, Yoni. Boss, please update your app, because it's supposed to show the number of viewers up and down. Somewhere up here. Update your app. Then you can add us back in this live. In this meeting, the way you guys go. And when I'm added back, I'm having a match with one of you guys. So can you prepare well? Okay. Update the app and then we'll do this. What the hell? Yundi, atafuta mtu mwenye nitauzia hii simu, nataka ku upgrade to iPhone 7. Wewe, can you bring it? Don't hide it, I've seen. Bring it, bring. Mheshimiwa, ungeleza a better phone than the teachers. Mlosi, what were you doing with this gadget? Oh, I can see you use it to browse. And are you learning the alphabet? No, sir. Then what's your obsession with the letter X? Hey! I'm seeing too many letter X here. We're seeing letter X and it's fading on the screen. It's a touch screen. The bad way letter X is on the keyboard in Mebonde Kandani. It's being pressed too much. That X is for math questions, sir. I was trying to find questions of solving X. You Google find X questions every day? Yes, sir. How can a student do that yet bundles are very costly? How do you manage? I use Airtel 4G, sir. It's been improved to be faster and it's also very affordable, sir. Calls appear very fast and affordable. Okay, I will also try it. And Google find X questions but always miss them in exams every time. What is this? Incognito mode. Let me see. Oh, you are watching a certain video here. Oh, this is a classroom. You learn by watching videos of teachers teaching students in classrooms. That is very good, but you are still in trouble. I can see ladies here. Oh, this is a mixed school. But these female students' dresses are too short for now. Why? Is this dress code appropriate for students? What's wrong with this male teacher? He's taking off his trousers. Is it too hot? Wait a minute.